Kaunti ya Bungoma wamekashifu ziara ya Rais William Ruto ya kushiriki ibada ya siku ya Jumapili katika kaunti hiyo, wakidai kwamba ni ya kudunisha, kwani rais amekuwa akifanya ziara za maendeleo katika maeneo mengine. Wakiongozwa na mbunge wa Bumula wa Mboka Wanami wakiwa katika kijiji cha Sirende, wabunge hao wamesema kuwa taswira kamili ya serikali jumuishi bado haijadhihirika kote nchini, wakimtaka Rais Ruto kuelekeza maendeleo sawa kote nchini. Wewe ni kama baba uko na maboma mingi, mabibi wengi. Ukipika nyama huku, lazima pia huku wakule nini? Nyama. Nyinyi mliona rafiki yangu Mheshimiwa Rais amekuwa nyasa kwa ndugu zetu wa Jaluo. Siku ngapi? Nne. Maweka maendeleo, maendeleo, mabilioni. Ukianza kwa sababu mabilioni zimewekwa huko, kichwa itakuuma. Lakini jana naona anakuja kwetu, ati kukuja kanisa. Ai, sema Mheshimiwa Ruto. Sisi, kiongozi wangu Raila Odinga amesema tufanye broad based. Paka sisi makali tunateremusha kidogo. Tukupatie nafasi wewe kama rais wa Kenya. Uongoze wa Kenya vyema. Sisi tunataka kila jamii, kila region ipatiwe haki yake. Watu wa Western wameumia sana katika hizi regime zote. Na ndio maana unaona watu wanapigania mambo ya rais. Kwa sababu mtu akiwa rais, maendeleo anapeleka kwao. Na mtu kitoka maeneo haya ya Bungoma kwa sasa tunarejea.